Unaenda na chini. Mimi naitwa Alice Obaya. Naitwa Alice Obaya. Niko na huzuni kwa sababu ya mjukuu wangu. Huyu mtoto anaitwa Recho Zavaya Obaya. Anasoma grade, alikuwa grade 5. A very good evening from wherever you are. Tuko sehemu za Kakamega County, kata ndogo ya Shikhambi. Ni wazo ambalo limeleta shida. Tumepata tanzia, habari za tanzia zinazotukia ni kwamba mtoto ambaye ni less than 15 years amepatikana amejitia kitanzi. Duru za simanzi zimetanda huku kijijini, kata ndogo ya Shikhambi, ambayo imeleta rapsha hapa na pale. Leo kwa nini mtoto wa miaka hiyo amejitia kitanzi? Bado polisi wanafuata, wanapitilia, watakuwa wanafanya uchunguzi kindakindaki. Wale wanaosema the villagers wameshtuka na kitendo hili ambalo halijawahi tokea huku Kakamega County. Hii ni Kifaru TV, takuwa tunakujuza pindi mambo itakuwa inachipuka. Hi. Thank you.